kinachoshangaza. Ulimwengu mzima ni kuongezeka kwa maasi. Itwaingia nyumbani hadi kwa taifa na dunia nzima. Wasi wasi baba na mama hawa iliwani. Yametuchosha maisha haya Bwana Yesu, afadhali uje. Yametuchosha maisha haya Bwana Yesu, kweli afadhali uje. Ulimwengu una yumba yumba ipasipo na dhoruba. Iwatawala wanajiudhuru, iwengi kupinduliwa na wengine wana wasi wasi. Ulimwengu na yumba yumba pasipo na dhoruba, iwatawala wanajiudhuru, iwengi kupinduliwa na wengine iwana iwasi wasi. Silaha zagunduliwa kila mara, mabomu yatengenezwa kila siku, ikiwa kweli ni amani, hizo silaha ni za nini? Yametuchosha maisha haya Bwana Yesu, kweli afadhali uje. Yametuchosha maisha haya Bwana Yesu, kweli afadhali uje. Umetimia unabii, itafsiri yake Danieli, ile sanamu uliona ni falume, nazo zitapita. Ikichwa dhahabu, kifua fedha, itumbo ni shaba, miguu chuma, inusu mchanganyiko wa chuma na udongo. Hapo ndipo mwisho. Yametuchosha maisha haya Bwana Yesu, afadhali uje. Ha.
Haleluya. Amen.